kwa mjua kutoka tarehe moja Januari 2016 hiyo motorcycle registration imeanza kufanya kazi na inasema hivi both rider and a passenger rider ni mwenye anaendesha pikipiki lazima akuwe na helmet sasa hiyo bodaboda lazima iwe na PSV insurance PSV insurance at least wewe mwenyewe ukiumia ukaribi sasa PSV not by not commercial not kama unafanya bodaboda sawa sawa sikizana ni hapo iko sawa hapo drive license must be valid riders must carry only one passenger hiyo tumesikizana si ndio alafu kama unabeba load you know ile load kubwa more than the lazima iwe 15 cm it's way beyond you know hapa kitu kingine inaenda mpaka inasumbua mtu kwa barabara. Si mnaelewa hiyo lot vile na hiyo sentimita sirani. Iwe si kubwa sana. Wale wanaenda kununua mapikipiki mpya. Sasa hii ukienda kununua pikipiki mpya, ambia wao watu wakupatia helmet ngapi? Nataka helmet mbili. Helmet moja ni ya rider, helmet nyingine ni ya pillion passenger. Yule mtu unabeba anaitwa pillion.